Welcome to the next episode of Notorious News. I'm your host, Ian Muchiri, reporting for Notorious TV. We caught a Form 4 student harassing a Form 2. Watch out for the clip. Come on, hebu kuja hapa. Eh? Kuja, unavaa doja mbona? Mimi? Fika. Kuja, kuja, pita hapa magoti ya tosha. Rafiki anatiza naye. Hebu acha kutingika. Ah. Hebu kuja nitakutia. Unjane tamba ngoro.